Navalo, mambo vipi? Poa, naambie. Kama kawaida. Fresh. Nimefunga mwaka kwa kishindo. I say happy new year jamani, happy new year wananchi, happy new year Makolo. Okay, ushindi mkubwa sana kufungia mwaka. Tumeona performance nzuri ya Yanga ikiwa na wachezaji tegemeo wawili ambao hawakuepo, lakini tumeona pia ujio wa Msheri. Tuanze hapo, kwa ulivyomuona unamzungumzia vipi? Mimi Msheri huwa namfuatilia sana. Kwangu sio mchezaji mgeni, sio golikipa mgeni. Msheri yuko vizuri, hata mechi yake ya mwisho alipokuwa pale Tanga, alifanya saves za maana sana. Yule mtoto anajua ni swala la muda, alafu ni golikipa wa 0 kilomita. Yaani golikipa yetu ni mpya, hajatumika sana. Kwa hiyo Msheri una baya mwanangu. Okay, mkitoka hapa mnaelekea kwenye Mapinduzi. Salamu gani ambazo unawapa mashabiki wa upande wa pili ikiwa kombe hilo mnalishikilia na nyinyi ndio mabingwa? Dhamira, kwanza niongelee dhamira. Dhamira yetu ni kuchukua mataji yote ambayo tutashiriki. Tumeenda kwenye ngao, tumetia kabatini. Tunaenda Mapinduzi, tunatia kabatini. NBC Premier League tutatia kabatini. Tunakuja kwenye FA tutatia kabatini. Kwa hiyo kuhusu Mapinduzi niseme tu tunaenda kuchukua kombe letu. Kwa timu hii ndugu yangu, pasi zinapigwa 800, 900 milioni. Unaangalia mpira huku unachukua Kaivantu unanyonya na Mrija. Sasa una stress za nini ndugu yangu? Hapa stress unakuwa unachagua wewe mwenyewe kuishi na stress. Lakini ukishabikia Yanga huwezi kuwa na stress. Okay, tunaona sasa hivi stress hamna kabisa. Stress sina kwa kweli, Yanga inanipa raha. Yaani kiasi kwamba mimi naona tu Yanga ndio iwe kila kitu kwangu. Maana Yanga inanipa raha kushinda kitu chochote duniani. Haina noma. Poa.